Nao siku za hivi karibuni kumekuwa na picha pamoja na video flani ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwa Zari akiwa na watoto wake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Alafu naye Zari yuko hapo pia na wanakumbatiana na Diamond Platnumz and all that. Nao picha hizo pamoja na video hizo ni za ukweli kwamba Diamond Platnumz alikuwa nyumbani kwa Zari, yani alikuwa South Africa ama nyumbani kwa Zari kuwatembelea watoto wake, ijapokuwa jambo hili la Diamond kwenda nyumbani kwa Zari ilikuwa scripted, yani inamaanisha ilikuwa imepangwa ama imeandikwa, na ilitokana na series ama reality show ile ya Young Famous in Africa ambayo Diamond Platnumz pamoja na ex wake wa zamani Zari the Boss Lady wali act ama walihusika kwenye reality show hiyo. So Diamond kwenda kwa Zari tunaweza sema ilikuwa kama kwenda tu kwenye location na haikuwa hali halisi. Diamond pia kukumbatiwa na Zari na kuambiwa anapendwa na Zari ilikuwa pia kuact ama tuseme ilikuwa script ya series ile ya Young Famous and African. Kwenye klipi hiyo Diamond Platnumz anaonekana akiwaletea watoto wake zawadi na anakaa na watoto kiasi, kisha inafika muda ambapo Diamond anaamua kuondoka, lakini watoto hawataki Simba aondoke. Tiffah anamwambia kama unaondoka basi itakubidi uondoke na mimi. Diamond anawashawishi wakiwa na pamoja na Zari na kisha wanamkubalia baba yao aondoke na anawapiga mabusu watoto wake, wanakumbatiana na Zari na Zari anamwambia karibie nyumbani muda wowote kwa sababu wanampenda sana na huwaga wana miss and all that. Kisha Diamond Platnumz anaondoka na anaonekana akisindikishwa na watoto wake, ambapo kwenye zile gari ndogo ndogo za watoto nao wanamsindikiza baada ya Diamond kuwapiga mabusu. So yote haya yalifanyika wakati Diamond akiwa South Africa wakishoot reality show hiyo. Niliona tu ni kuwekea wazi hilo. Kama ungependa kutoa comment yako kuhusu hili, unaweza drop your comments down the comment section, then kindly like this video and imagine if you want us to meet in the next trending update, you just need to subscribe and to turn on the notification bell. You see, this is how we do it. Thanks for your time. Till next time, end of the video. Boom.